السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، الحمد لله رب العالمين. بس كما نبي الرسول صلى الله عليه وسلم أنسمع حقونا مرضى سكونا دواء نفهم لازم نرجع لسبوكو موتي حنا دواء يوتي تزام هاي ستيكة مكوية COVID-19 fit to solve problems COVID-19. Sasa tazama hapa kuna sala ambazo tunazisali sala tano, ukichukua sunna ya salati al-fajr unafahamu na salati al-fajr yenyewe dhuhur, al-asr, maghrib na isha zote ni 19 zote 19 zina benchi na COVID-19. Sasa vipi ku solve na maradhi ni kuzisali hizi sala, na katika sala yenye daraja kubwa sana hakuna sala kama salati al-fajr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali salati al-fajr jamaa kwa wakati wake jamaa msikitini, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anamhifadhi 24 hours. Kila mtu anahifadhiwa, lakini kuna hifadhi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi kwa muda masaa 24 ambayo anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambalo lokuwa baya Allah subhanahu wa ta'ala anakuhifadhi nalo. Jambo la pili, siku ya kiyama watu watakuwa na nuru ambayo haina mfano. Watu watakuwa nauliza watu hawa na nuru wamepata wapi? Wataambiwa watu hawa walikuwa kitoka alfajiri wakitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na wamezipata. Unafahamu? Na tazama salati al-fajr, ukishiswali salati al-fajr sala zote nyepesi. Hata maisha yako ukishiswali salati al-fajr mambo yote yanakuwa mepesi, mengine yanakuwa mazito. Na sala zote ni dawa, unafahamu? Lakini salati al-fajr ni ngumu sana, na moyo wa Mwenyezi Mungu kaitilia ndani yake hasanati nyingi sana. Kwa hivyo tunaona hizi sala zote hizi 19 ni dua. Kama tunapojua sala ni dua, ndani yake mna dua. Unaweza kuzisali mtu akapata maradhi na yote loandiko shandikwa, unafahamu? Lakini vile vile kuna majanga chungu nzima yatatuepuka tukiwa sala hizi tunazitunza, tunaswali kwa wakati, kwa hushuu na kila kitu. Mambo mengi yatatuepukana nayo, Mwenyezi Mungu atatuepusha na kila balaa aliyokuwa nayo, rabbil amina. Na tumo katika sasa hivi haya majanga maradhi, kwa hivyo tuzidisheni kila aina ibada, sala zetu kwa wakati vile vile, unafahamu? Kusoma Qur'ani, kumsalia Mtume sala, kumdhikiri Allah, kuna kustaghfir kwa wengi vile vile. Mambo haya Mwenyezi Mungu atatujalia maradhi haya, rabbil amina, aondoke. Na tunamuomba Rahmani, rabbina, ajalie aondoke dunia nzima. Amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.